Jina langu Safia Hashim, na umri wa miaka 42, nimezaliwa katika kijiji cha Bweleo kilicho ndani ya huba ya Minai ya kisiwa cha Zanzibar, na hivi sasa naishi kijijini na mume wangu na watoto wangu. Wakati nilipokuwa mdogo, chata wa kokoto walikuwa tunaokota kwa chakula walikuwa wengi. Ifikapo mwaka 1999, chata walipotea wote na tulikaanza kupata matatizo. Niliona tabu tulipokuwa masikini kwa vile watoto walikuwa wanatutegemea kifedha. Nakumbuka nilishindwa hata pesa ya kununua sabuni. Na wakati huli pia ilikuwa tule chochote, hatukuwa hatuna muda wa kuchagua cha kukila, ilikuwa tule tunachokipata. Wakati huo ilikuwa wakati mgumu katika maisha yangu. Tatizo kubwa tulikuwa hatujui nini cha kufanya. Tulisimama ufukweni, hatujui tufanye ili turejeshe kile tulichokiharibu. Siku moja mwanamke mmoja kutoka kijijini alipata bahati ya kuhudhuria mafunzo ya upandaji wa chaza yaliyofanyika katika kijiji kingine na kutuletea ujuzi hapa kijijini petu. Niliamua kujifunza kuogelea na kuanzisha shamba langu kwenye maji mengi. Mbali na kupanda chaza, nimejifunza na upandaji wa mwani. Mnamo mwaka 2006 nilijifunza upandaji wa nusululu na pia nilijifunza kusafisha makombe na kutengeneza mapambo. Bahari imeanza kujaa chaza na rasilimali nyingine. Tena nimegundua kuwa idadi ya viumbe vingine vimeongezeka na pembeni mwa mashamba imeongezeka. Wakati bahari imeongezeka, utajiri wa rasilimali, na mimi pia nimeanza kuwa tajiri. Sikuwa natambua kuwa tungeliweza kuwa na uhakika wa chakula na mapato kutokana na kuanzisha mashamba ya bahari na ufadhili wake. Wanawake wenzangu walipoona mafanikio yangu yanatokana na shamba la baharini, walivutika na wakatamani kulima na mimi. Nimefurahi kuwafunza na kulima nao pamoja baadaye. Napenda sote tuwe mfano wa kijiji chenye wanawake walio wachapakazi na wenye kujiamini na waliofanikiwa. Uvumilivu na hali ya kujiendeleza, bila shaka nimepata kutoka kwa mama yangu. Hakuwa na elimu, ila alikuwa mwenye matarajio na mkakamavu. Yeye ndiye mfano wangu na natarajia kuwa kama yeye siku moja. Ndoto zangu ni kuishi kwenye nyumba ya kisasa ambayo niliyojenga mwenyewe na kuwapa watoto wangu elimu bora. Ili nifikie malengo yangu, nahitaji kuhifadhi bahari kwa sababu maisha yetu na utajiri wetu unategemea utajiri wa bahari. Katika Qur'an tukufu, Mwenyezi Mungu amewaumba Adam na Hawa na kuwaweka katika bustani za peponi zilizojaa mali asili, ambamo wanyama na mimea waliishi vizuri. Bahari yetu ilikuwa kama bustani ya peponi na ningependa irudi kama zamani. Nilikuwa sijui vipi kuitengeneza bustani hiyo katika bahari yetu. Nilikuwa najua kuchukua tu kutoka katika bahari hiyo. Tofauti kubwa iliyopo sasa ni ya kuwa natambua namna gani ya kuitengeneza bustani hiyo ya bahari. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. I said one.